siku yetu muhimu, harusi yetu, uwepo wenu yote. Kwetu ni kitu, kwetu ni nyini ndugu, leo na kesho. Harusi maua, ngari ngari wanapendeza, leo ni furaha, shangwe na furaha. Harusi maua, tabasamu, suti na shela, wacha tufurahi, sote tufurahi. Fiti, haikuwara hizi, tufike my baby, leo hii. Na hapa tulipo, ndio siku yetu, ipo muhimu ya harusi. Fiti, baby, haikuwara hizi, tufike my love, leo hii. Siku yetu ipo muhimu, sweetie, ya harusi. Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja. So we are together, we are praying for you. Thank you. And above all, God shall be your lead. Yes. Thank you. And welcome to celebrate with me. Very much. Bro, mazee. Thanks. It's been a journey. Thanks. Today, may it be a success to you. Thank you. Karibu sasa. Karibu kwa klabu yako. Karibu kwa klabu yangu pia, mimi na jamii mzee. Mzee wako. Welcome to this life of being a man. I want to thank God for giving us a gift of Godwin. Godwin is fortune. He has made us proud. We want to wish him well as he starts a new life. Let him walk with God. As he began with God, let him walk with God in his family. Thank you. Wish you the best. Have a nice day. God bless you. Thank you. Amen. Okay. Choose you.
Can't you give us a statement? Today it's your day. How do you feel? I'm feeling good. But on the other side also, it was not really the best, but I felt good. Okay. Yeah. Okay. At now I'm feeling, what can I say? Am I anxious? You have answered. I'm not sure. You're not sure. I'm not sure if I'm anxious or happy or sad. Because I'm leaving my people, my sisters, especially my sisters. Well, good. But I'm happy because I'm going to join a loving family. Wow. Yeah. Thank you. Okay. You're most welcome. Thank you. Yeah. Can I just come to give a statement? Fina, this is your day. You need to be happy. Smile. You look good. God bless you. Amen. Yes. Statement. First and foremost, I want to take this opportunity to thank our God. This far the Lord has brought them. Yeah. Vina, you made us proud. And we give glory to God because you made the right choice. Ungebeba juala, but you said no, you must appreciate and say thank you to God. So we want to wish you well. As your matrons, we love you and we'll be praying for your new family. You are starting today. Amen. May God bless you. Amen. Madam, a statement. Thank you for the opportunity. Fina, thank you for choosing this best way of getting married through the wedding. It's your day, be happy. Wish you the best. Welcome to married life. Thank you. Just a statement. God bless you. Amen. Period. Your turn. You're coming home, babe, to ride with me. Is your love so strong to die for me? Take my hand and promise to take the lead. Want to see you smiling, girl, can't you see? Baby, inagal toto, mama, shiri, halungin na ne, mama. Kuri chenge yung pongo chunga. Mama, maybe biri tengi manama, manaka kanu niki, kinuka kanu singi, manaka kanu niki, kinuka kanu singi. Nyati kaocha, binge na duai. Joni kupera hakuwa yoni pejocho. Si kwenye migori ebu nileze ni mbali. Osip na mainda dakiko tero mahali. Teramos mama roe yangu shahidaka. Teramos mama you know what you mean to me. Another me assurance,
era mabungi kikombo, era ni yonge wasi wasi, era maungi mikosi mama, ninye na duari. And I'll say I do.
for the rest of my life. With all that I have, I do. And I will, when the sky is falling, I promise you I'm all in, no turning back. And every day, every moment, and every breath you take, I choose you. Tunashukuru maana umekuwa mwema katika maisha yetu kwa kila hali. Asante kwa vile uliongoza wageni wetu ambao walitoka Bungoma asubuhi hii wakafika mapema. Na wakati huu umefikia wakati ambao tunataka kuondoka kwa ajili ya kwenda kanisani kwa harusi. Tunaomba utuongoze na uongoze mipango yote maana tumeuliza katika jina la Yesu mwokozi wetu. Amen. Praise God. Amen. Praise the name of the living God. Amen. Tunashukuru sana kwa sababu ya siku hii. Asante sana kwa sababu ile siku ambayo iliandikwa Fina Weds Godfin on 10th October 2022. Kumbe ni leo. Ni leo ama si leo? Leo. So kwa sababu hiyo siku imefika, we are so glad and happy and thankful to God, and we welcome you, all of you, to today's festivity. So bila kupoteza wakati, nataka kwa njia ya kipekee kwanza ni wakaribishe kama Sunshine SDA Church, karibu kwa harusi ya kijana yetu Godfin. Namkaribisha pastor wetu, Pastor Kevin Oyaro, ili apate kutupeleka katika hatua nyingine. Mungu awabariki sana pastor wetu. Nahitaji kuamini ya kwamba ni siku ambayo ina furaha kwa upande zote mbili, kwa upande wa wazazi wa Fina, maana sherehe hii ambayo imekuwa ikitangazwa mkajiwana na wazazi wa Godfin imefika. Upande wa familia kina Godfin na kanisa la Sunshine, nahitaji pia kushukuru maana muda ambapo familia zetu zinaongezeka ni leo. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Sherehe kama hii inapofanyika na jinsi ambavyo waliitangaza, wakaja kwa wachungaji wakasema ya kwamba tunahitaji kuandikisha ndoa. Kama ndoa haijafungwa kule kanisani, bado hiyo furaha haitakuwa imekamilika. Na kwa maana hii hatuhitaji kuchukua muda mrefu hapa. Maana roho ya Godfin mtu akiingia ndani inakuwa inamwambia kwamba ningeshampata huyu mwanamke. Naye Fina ambaye wamechumbiana kwa muda huo wote anahitaji kusema ya kwamba wakishaingia kanisani.
ili akampate aliye mume wake. Jambo kama hili lilifanyika nyakati zile za nyuma, wakati Isaka alikuwa anahitaji kumwoa mwanamke. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 24, naomba nisome mafungu mawili matatu hapo. Isaka alipokuwa anahitaji kumwoa Rebeka, wamechumbiana, wamejuana, ikawa ya kwamba wameenda kule nyumbani kwao. Na nimekuja kujua ya kwamba jambo hili ambalo tunalifanya elder, ya kwamba tunampata msichana jinsi tumempata, ni andiko limeandikwa hivyo. Na kwa hiyo naomba nisome kwa neema yake Mwenyezi Mungu fungu la 57. Wakasema, na tumuite huyo msichana tumuulize mwenyewe. Msichana huyo sasa ni nani? Fina. Tumuite tumuulize aseme mwenyewe. Jambo la kumuuliza ni lipi? 58. Wakamuita Rebeka, wakamuuliza, je, utakwenda na mtu huyu? Na leo hii sasa kama mchungaji mbele ya wazazi hawa, nahitaji kuuliza swali hilo, lakini kabla sijauliza wazazi, mzee Konera na mama, nahitaji kusema ya kwamba ni asante, maana mmemlea Fina muda huu wote. Kwa lugha ya Kikisii tunaposema Konera, lile jina ambalo mmekuwa mkiitwa, ni kusema ya kwamba mmelea huyu muda huo wote. Sasa mnawakabidhi ile familia ingine ikaendelea kulea. Kwa hiyo tukitafsiri neno hilo Korera, ni kusema kuleleana. Ndio maana ya jina Korera. So, nahitaji nimuulize mzee na mama, mmekubali ya kwamba kweli Fina muda huu wote mmemlea, sasa familia ingine ikamlea? Lakini hata kama mmekubali, anaweza akakataa Fina. Ndio maana Biblia imeuliza swali hilo kabla hatujatoka ndani ya nyumba hii, kabla hatujaelekea kule kanisani. Inawezekana kwamba Fina amebadilisha mawazo. Sasa ndio maana tunahitaji sasa tumuulize. Wakamuita Rebeka, nataka niseme wakamuita Fina, wakamuuliza, na ndio maana alikuwa kule chumbani. Sisi tumeketi hapa, tumekuja kwa sherehe, lakini hatumuoni Fina. Tumesubiri muda huo wote, wengine wamesimama wakisubiri, wengine wanasema yuko wapi sasa. Kume hawa ambao ni matrons wa siku hii ya leo wamemhifadhi kule. Tukasema, Isabel, hebu fuateni, imekuwaje? Sasa Biblia imesema wakamuita Fina, wakamuuliza, je, utakwenda na Godwin? Amekubali. Haleluya. Yani hiyo ni kusema ya kwamba tumefurahi kwa sababu ameitika. Akasema, ndio nitakwenda. 59. Ndipo wakampeleka Rebeka, ambaye ni Fina, ndugu yao na yaya wake, in other words the matrons, na mtumishi wa Ibrahim na watu wake. Wakampeleka wapi? Fungu la 60. Wakambarikia Rebeka. Tunahitaji tuseme ya kwamba, mzee, mama, tunahitaji hizo baraka sasa mziseme. Wakambarikia Rebeka, wakamwambia, ndugu yetu uwe wewe mama wa 10,000 mara elfu nyingi, na wazao wakawa wa urithi mlango wa hao wachukiao. Rebeka akaondoka na vijakazi wake, na wakapanda juu ya ngamia zetu, magari yako pale yanasubiri. Wakapanda juu ya magari, wakamfuata yule mtu ambaye ni Godwin, naye huyo mtumishi akamchukua Rebeka akaenda zake. So in this case, nataka niseme mzee na mama, mseme statement moja hivi ili tupate kuomba ndio tuondoke. Mseme
Mimi nimefurahia siku hii. Kile Mungu mwenye amepanga iwe hivyo. Na mkabidhi Fina aende kwa ndoa yake. Aishi maisha mema. Ya amani na furaha. Na barikiwa hizo baraka ambazo Mungu alimwekea Abraham. Abarikiwa hizo baraka na mume wake. Amen. Mzee. Jambo wote. Mimi nimefurahi vile hawa watoto walikuwa na wanasemesana kwa umbali. Lakini ikaja ikatufikia. So I'm very happy kwa hiyo system vile wameendelea alafu wakatukudisha sisi. I'm very happy. Sasa nasema Fina, at least utakuwa na hiyo moyo, utakuwa na hiyo roho, na hiyo behavior kwa usao yako na katifi. Mungu amlipe. Amen. Tutahitaji tuombe ili tu ule wimbo naona ni kama ni mzuri. Ule wimbo ambao umeimba tutakula juu. Tukimaliza ombi hili baada ya hiyo picha tutahitaji tuombe tuongoze kina mama mtuongoze vizuri huo wimbo ili tuelekee kwenye magari tuokoe muda kuingia kanisani. Baba na Mungu wetu, Mungu mtakatifu, muumba wetu na mwanzilishi wa ndoa pale katika bustani la Edeni, tumekuja mbele zako asubuhi ya leo tunalihimidi na kulitukuza jina lako kwa jinsi ambavyo umetulinda umbali huu. Asante kwa wema wako usafiri. Na asante kumlea Fina umri huu wote ambao wazazi hawa wamekuwa kimlea. Na leo hii wakati ambapo wameapa na kusema ya kwamba wanamkabidhi Garvin binti huyu katika maisha mengine mapya, maisha ya ndoa, tunaombea mema. Ukawashikilie, ukazidi kuwabariki kama wazazi, lakini pia ukawapa na afya iliyo nzuri. Tunapoelekea kule kanisani tunaomba neema zako za usafiri. Kule kanisani tutashuhudia kirasmi wanapomkabidhi Garvin mchumba wake wa kipekee ambaye ataitwa mke wake leo hii. Na mapenzi yake yazidi kuwa nasi. Uzidi kutukirimia neema zako kila uchao. Na sherehe hii ipate kufana lakini kukurudishia utukufu wa milele. Tumeomba na hata kuamini katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwombezi wetu. Amen. I was waiting for so long for a man. Told me to be strong, oh, oh, and don't shed a tear. Through the darkness and good times, I knew I'd make it through. And the world thought I had it all, but I was waiting for you.
strength all in the eyes of a boy. Let it fill my soul and drown my fears. Let it shatter the walls for a new sun. Kila kitu ni moja, tuwe
moja, upendo na ongeza. Nawe ongeza, heshima na pandisha. Tuwe pamoja. Sweetie, sweetie, sweetie. Haikuwa rahisi, tufike pi leo hii. Yango mengi mengi, tupande nayo. Sweetie ni kuheshimu, uniheshimu. Mahaba moto moto, yawe ni wimbo. Kwetu yawe waridi, yakanukie. Walikuwepo, walitamani, nao watafunga harusi. Wakaparangana, haikuwezekana. Kama si Mungu, tusingefika hapa na kufurahi hivi. Na leo ni leo, mambo sasa ni mambo. Switi, switi, switi. Haikuwa rahisi, tufike pi leo. Thank you.
Whatever we have done, let us forgive, Lord, we ask you to forgive us.
Another program is starting. We want to invite you all to be our chair. So you lead every program that is going to take place the whole of the day. And by the end of it, all, Lord, in your name be glorified in everything. In Jesus' name we pray. Number. We are voting and on that to salute.
Jambo. Ametoka as far as Nyangusu. Hebu nione wale ambao wametoka kwa kina Pina, Bungoma. Naomba msimame mahali mlipo. Pia hao. Ndio hao. Yes. Na hii ya kwamba kutakuwa na kiongozi wa msafara huu ambao umetoka Bungoma. Naomba tuwape mic. Kiongozi. Mbarikiwe. Tuje hapa mbele, naomba nimlete. Kabla, maybe mchungaji ambao ametoka kule sehemu za Western. Na nini hata kwa sekana, naomba usimame. Pati mic kwa dhali. Majina yuko mchungaji Ambrose Katele, nimetoka Bungoma, kijana nishiriki na yeye vizuri. Sa good late, Mungu akubariki. Thank you, God bless. Niko Tino ndio kiongozi wa kijana Garvin ambaye leo hii tunashuhudia harusi yake. Naomba yeye atusalimie. Praise the Lord. Mbarikiwe sana. Nashukuru. Upande mwingine tunaye mchungaji Gideon Square ambaye ni chaplain wa Elsa Preparatory. Naomba usalimu. Bwana Yesu asifiwe. Thank you. Mchungaji Omalika ni mchungaji ambaye amejulikana kisisa, na hata nashangaa mbona mchungaji usiamie huku, lakini kwa sababu zile protoko za kiuchungaji haiwezekani. Naomba tupungie mkono atusalimu, atusikie sauti yake. Ni vizuri tusikie sauti yako tu, najua muda wako ukifika utasema. Bwana ni mwema siku zote. Waheshimiwa wa siku hii ya leo, ambaye ni Gavin ambaye tumekuja kushuhudia harusi yake, yuko nasi hapa, lakini naomba tu nimlete bestman wake ambaye kwa jina ni Lincoln. God is good all the time. All the time. God is good. Karibuni sana Gavin, sijui kama unakaribisha watu katika sherehe yako. Amewakaribisha, na kwa hiyo mtamkiwa baadaye wakati ambapo mtafika. Hapa iliyotukaribisha hapa
saying it is not life as you know me today. She is no longer the figure, just the figure you know. But someone else at the end of the day. Bakati of Soviet Puta, the Pompeia Rossi, the member of the Shara, the home of Christo, the Buddha, the Tutua, the one day, the one time, the one moment. Ensuring that every moment is captured so well and accurate as a record that I need to witness. Sorry.
lako. We'll tell you in a moment, in a way.
Yes. So as time goes by, Brother Happy, we're getting closer to that very moment. And now, Brother Itera is there. He'll stand by you. Miss Itera is there. She'll stand by the two of you. All along this journey, always look at them while focusing on our most high. That is your wife, Brother Libron. You may do as you wish. Thank you. Certify that on 6th of September 2022, a notice was duly entered in the marriage notice book of Kakamega of the marriage intended between the parties herein named and described at Seventh Day Adventist Church, Kisii in Kenya. And that the notice being delivered under their signatures of Gadbin Ogechi Gitamo and Fina Nasimiu Wavomba, and that because of this, the registrar is certified that Gadbin Ogechi Gitamo, a bachelor, actual by occupation,
aged 24, and the bride Fina Nasmiu Wakomba, a spinster, a teacher by profession, aged 26, qualified to be united in marriage under the Marriage Act of 2014. Posted for 21 days at the registrar's marriage office, and there was no opposition that was raised. And the law does not allow me to add the 22nd day. And therefore, I go ahead to officiate this marriage as authorized to me by the Register of Marriages. Now, ningependa kuuliza maswali ifuatayo. Swali la kwanza, nitaenda kwa bibi harusi. Nataka mtu aliye na microphone uwe karibu kumpatia, nataka nisikie sauti yake. Je, Fina Nasmiu Wakomba, unakubali kwenda kuolewa na Godwin Ogech Gitamo? Nataka nisikie sauti yako. Semeni amen. Amen. Kwa hivyo usitoka hapo useme alikuwa amelazimishwa. La pili, je, bwana harusi Godwin Ogech Gitamo, je, wakubali kumpokea Fina Nasmiu Wakomba? Naam, nakubali basi. Amen. Kwa hivyo hawa wawili ni hiari yao. La tatu, je, Mary John Gitamo Ogech na Mary Gitamo Ogech, na wauliza, makubali kumpokea huyu bibi harusi au mmoja wa watoto wenu? Yes, we accept, Pastor. Amen. Kanisikie mzee. We accept totally. Amen. Na mwisho, je, Alfred Wanyonyi Wakomba na Catherine Naliaka Wakomba, mwakubali kumtoa huyu mtoto Fina Nasmiu Wakomba aende aolewe kwa Godwin Ogech Gitamo? Amen. Na mzee? Okay. Kwa sababu ya hiyo, naomba sasa wazazi washikane mikono wasema asante kwa kutuamini kutupatia mtoto wenu. I want the parents to shake their hands. Do that. John Gitamo, msalimie Alfred Wanyonyi, mshukuru na mama Mary. Ningependa bwana harusi uonyeshe heshima kumpokea Fina Nasmiu kwa matrons, au wazazi wakisha salimiana hivi. Mahali baba alikuwa amesimama, mahali Alfred Wanyonyi Wakomba alikuwa amesimama. Yes. Matron, hakikisha kwamba unafanya hiyo. Mimi huyu anayekuja ikiwa sasa macho ikiwa wako tayari, ningependa sasa waanze kutembea wakija hapa mbele. Naweza kutupatia wimbo wa marching wa Pride of March, wimbo ambao ulichaguliwa na Fina Nasmiu Wakomba. Usiweke wimbo yako ambayo Fina Nasmiu alichagua. Yes. Tusimame kwa heshima yako. Thank you.
wa Kristo na kanisa lake takatifu. Kanisa litapambwa kama bibi harusi. Angalia mwenzetu. Bwana akubarikie, Bwana akubariki kila njia. Macho hakikisha kwamba wamesimama hivyo, waendelee kusimama kwa hivyo, kwa sababu itakuwa na maombi makubwa. Baba mtakatifu shie mbinguni, umetuwezesha kuona na macho yetu ndoa ya hawa watoto wetu, ndoa ya hawa wajukuu wetu. Wewe ndiwe tegemeo letu, tunaoweka mikononi mwako, uwabebe kwa mapenzi yako, waongoze, wafanye wawe fimbo ya kutembelea siku zetu za usoni. Mlinde Fina, mlinde huyu kijana wetu, ili leo hivi tuweze kukumbuka tu na kusema Mungu wetu ni mwaminifu. Jina lako litukuzwe, kwa jina la Yesu Kristo mkombozi wetu. Pastor, nakushukuru kwa kutukaribisha. Jina langu ni mchungaji Siza wa Malika Mwachi. Mimi ni mchungaji wa kanisa la Kiadventista. Nimefanya kazi na kanisa la Kiadventista miaka 41. Na nimekuwa kama mkufunzi lecturer University of Eastern Africa Baraton. Kazi yangu ilikuwa kutrain wachungaji ambao watakuwa wanapata degree pia wale walimu ambao wanaenda kufundisha. Nikitambulisha hivi ili wale ambao ni wageni wajue, mojawapo ya sababu ambayo hii harusi ni muhimu kwangu ni kwa sababu Fina na Simiyu Wakomba anatoka nyumbani kwetu. Mimi ni Muluya, kwa hivyo sisi tumetoka nyumbani. Godwin, unachukua mtoto wetu, na mahari iliyo kubwa zaidi ambayo unaweza kutupatia ni kututunzia kwa mtoto, ili tutakapokuwa tunalala tunajua Fina yuko katika mikono ya amani. Kwa hivyo mimi ni Muluya, najua Bungoma vyema, na nataka nianze number one kwa kumshukuru John Kitano Ogechi. Yuko hapa? Nataka simami. Na Mary Kitano, wazazi wa kawaida lakini wamefanya kazi kumlea mtoto mpaka akuwe mkubwa hivi, mpaka tuwe na harusi leo, sio kazi rahisi. Kuna wazazi wengine hapa ambao hata kuzungumza na mtoto ni vigumu, na wamekaa hapa wanajua pasta anasema nini. Ningependa kwa niaba ya Kristo kuwashukuru kwa kumlea huyu kijana mpaka hivi leo tunasherekea. Aliniambia huyu ndiye mtoto wenu wa kwanza, kwa hivyo huyu
ile ndoto yenu ambayo Bwana amewapatia. Kwa hivyo ningependa mjiunge pamoja nami kwa kusema amen. Semeni amen. Amen. Nataka mnishike mkono. Mama Mary Kujapo, congratulations, may God bless you. Amen. Mungu akubariki. Vumilia, siku moja tutakuwa hivi tena. Bwana akubariki. Thank you so much. Thank you so much. Thank you. Yeah, very much. Nimefahamisha grandparents. Kuna Daniel, I think Daniel Mionge na Jane Mionge. Hatuwezi kuwasahau. Wako hapa. Kujeni huko. Hao, huyo ni babu. Ni kama mimi ni babu. Niko na wajukuu wangu. Saizi tumebaki wawili kwa nyumba. Jioni ukija utatupata jikoni, mimi napiga ugali na mama huwa anapiga mboga. Ndio hey. Ningependa kuwashukuru kwamba hivi leo mnasherekea harusi ya mjukuu wenu. Maombi yenu yamejibiwa. Na ningependa kuwapatia baraka ya Bwana. Kuna wale wengine ambao wamekuwa hapa lakini walilala. Nakumbuka wazazi wako walilala. Kama tulikuwa na nafasi tungesimama dakika moja tunataka. Wangekuwa hapo wanasherekea hii. Lakini leo hii mnawakilisha. Ningependa kuwashukuru kusema congratulations. Bwana awabariki sana. Kuona harusi ya mjukuu. Mungu amempatia hii miaka. Mungu awabariki sana. Mama Koko, Mungu awabariki sana, okay? Leo naona miaka, naona harusi ya mjukuu. Tumefurahi pamoja. Asante sana. Thank you so much. Wale ambao wako hapa ni babu. Usio mtu wa kulaani, wa kuchukia. Watoto ni fimbo yetu katika miaka yetu ya uzee. Asante. Mwisho pili, ningependa kumuita Alfred Wanyonyi Babombo na Catherine Nadiaka Babombo. Wasimame tu. Nataka msimame hapo. Siempre mukapras. Mwilimu, ukasi ya mwakwana. Mwakotuzi umani. Mwana mwine, azate. Mwilimu, zidane, mwisi kwelewa ni makinuwa. Mwakwana, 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 mwakwana. Ya kwa pamoja na, ata kupatia kuhu. Huyo ndiye mama, ambaye alimlea. Pia. Nataka mwilimu, tuko lepone. Mwangalie huyu mama na huyu baba. Ni wazazi wa kawaida. Kama wangekuwa watu wa kulaani mtoto, watu wa kupiga mtoto, hatungekuwa na hii harusi. Nazungumzie mtu hapa ambaye ni mkali kama simba. Hata mtoto akija kusema baba, nina rafiki, nasema leo ujifunze. Kwa sababu mwingine sio kwamba fina ilikuwa perfect. Wamevumilia. Wamemtunza. Ndiyo sababu Mungu anauliza wapi wale watoto niliowapatia. Naomba tu kwa ajili ya Kristo mtunzie hao watoto. Upunguze hasira. Hao ndio fimbo yetu katika miaka yetu ya uzee. Na ningependa kumwambia bwana harusi kwa ajili ya huyu mama na huyu mzee. Mutunzie mtoto wao. Fina sio perfect, lakini walivumilia. Lakini hivi leo tunasherehekea. Macho, msongeshe huyu akae chini na Bwana walinde na ubariki. Ndoa ni kitu ambacho kilianzishwa na Mungu Baba. Ndoa haikuanzishwa na bunge. No, haikuanzishwa na wazee wa mitaani. Ndoa ili
alianzishwa na Mungu Baba. Alipo muumba Adamu na akasema maneno haya: sio vyema mwanadamu kuwa pekee au huyu mume kuwa pekee. Hiyo inamaanisha kulikuwa na wakati ambapo baada ya Adamu kuumba alikuwa peke yake. Hatujui muda gani, juu kama ni masaa, siku fulani hatujui, lakini katika kitabu cha Mwanzo 2:18 Mungu akasema sio vyema huyu mtu awe pekee. Alafu akasema sitamuuliza tufanye nini, mimi Mungu mwenyewe nitamtengenezea msaidizi. Hilo ndilo fungu ambalo lilizaa ndoa. Kiingereza inasema it is not good for a man to be alone. That is the first negative statement in the book of Genesis. Mungu alipoumba kila siku alikuwa anasema it is good, it is good, it is good, mpaka akaenda akasema it is very good. This is the first negative statement ambayo alisema it is not good. Ndipo akasema nitamwambia msaidizi. Na katika lugha ambayo kitabu cha Mwanzo kiliandikwa ni Hebrew, huwa haisemi I will make, inasema I will build for him a woman. Not a woman, but a helper. Neno msaidizi huwa ieleweki na wengi, wanafikiria msaidizi maana yake ni assistant. No, neno msaidizi ni Hebrew, ni neno Ezra, ni neno ambalo linatumiwa katika kitabu cha Zaburi kwamba Mungu ni msaidizi wetu. Ndio hilo neno ambalo linatumiwa katika Biblia kwamba nitamtengenezea msaidizi. Na kwa sababu sitaki unihubiri mengi katika siku sita, na jinsi alivyokuwa anaumba for each day he was moving from low to higher. Day one was higher than day zero. Alichofanya day two was higher than day one. Day three was higher than day two. Day four was higher than day three. Day five was higher than day four. And day six, alipokuwa mwanadamu, was higher than day four, day five. Then he was moving from lower to higher than animals. So he was moving from lower to higher. That is before sin, kabla dhambi haijakuja. Do you know, my people, that what God created after Adam is higher than Adam? A woman was created higher than man. It is something people don't know. Before sin, she was created higher than man. That is why when Satan came to tempt, alienda to the highest. Shetani aende to the lowest. Hata kutoka mbinguni was going to the highest. That's why he went to the highest. A woman was created higher than man. Sio mimi peke yangu nasema, the most respected scholar, sio the Adventist, anaitwa Dr. Matthew Henry, amesema the same thing. Anasema mwanamume alitoka kwa udongo, lakini mwanamke alitoka kwa double refined soil. Alitoka kwa already refined soil. Now you are never higher than the material you came from. Nitakupatia nyingine if you are an SDA. Uangalie SDA
Bible Commentary Volume 12, and into a handbook of SDA theology. The topic is the creation of man. Subtopic, the creation of a woman. In the same, a woman was created higher than a man. Very clear. That's if you make a talk on the same as you are just in the village, but I'm giving you. That is why man, after sin, bad, the same covenant of Adam, a woman was created higher. Because after sin, mtu akaambiwa, the man was told, you will be the head. Mtu akikwambia kwamba you will be the head, inamaanisha before that ulikuwa watu. What were you before that? You can't use your common sense? What were you before that? Yeah. Mtu akikwambia kwamba submit, who submits? Aliye chini ama aliye hapo? Aliye chini hata akikataa by geographical location, he has to submit. But is a woman was created higher than a man. Ndiyo sababu, it is when she fell, alipoanguka, that now she was said to be weak. But don't play with her. The first announcement of the gospel was given to the woman. Kwamba atazaa mwokozi wa ulimwengu. Yesu alipokuja akasema, he was born of a woman. I know what God does. Akiwa na kitu kizuri, huwa anakificha. Wakupatia hicho kitu, sura ya udhaifu. Tukiona huyo mama ambao umeoa, ambaye anaonekana ni dhaifu, Mungu anapendelea wamama kama hao. Sababu hao ndio wanazaa governor. Ulikuwa na mzee mwingine hapa kendo. Unajua huwezi kushika kitu ugly, yani sura mbaya huwezi kushika. Lakini kama ungeshika, ungeshika huyo mzee. Na bibi yake naye alikuwa sura mbovu. Walikuwa wamejoin SDA church ya Kendu. Mke alikuwa kwa kwaya. You know what happened? Watu walimcheka huyo mzee ajabu, mpaka akatoroka akaenda Tanzania. Akaenda Zanzibar, akageuza dini akawa Muislamu. Aliporudi, kaambia watu, niachane na hiyo SDA, mimi ni Muislamu. Ukimwona akitembea, mke wake alikuwa anatembea mguu mmoja, slippers ya blue, nyingine ya red. Na anajitembelea tu. Watu wakasema, na huyu walidharau. Hakuna aliyejua kwamba huyu mama alikuwa amebeba rais wa Amerika Obama. Nobody knew. Mpaka juzi ndio tukaona kweli Mungu ni wajabu. Hiyo hadithi imeandikwa na Peter Hunter, BBC commentator. Ni kitabu kinaitwa The Untold Story of an African Family. Fanya hivi sababu takiwa nichukue dakika saba. Ningependa kumwambia Gadwin, Mungu amekupatia fina. Mtunze. Ukimwangalia hana alama saa hizi. Na sio kwa sababu alikuwa perfect, lakini kwa sababu wazazi walikuwa wavumilivu. Ndoa sio ya watoto wadogo. Siku hii John Gitamu na Mary Gitamu wanakuambia Gadwin kwamba tumemaliza kazi yetu. Kuanzia hivi leo, ujue sasa umekuwa mtu mkubwa. Mambo ya nyumba fina atakuwa akikuangalia. Usimwambie niende kuuliza baba. Shida ya wazazi wengi to hand over a child, we fear kwamba wasiposaidia haitawezekana. Ndoa itafanikiwa kwa sababu aliye pamoja nanyi ni Mungu mwenyewe. Kwa hivyo Gadwin, umtunze na Simio na
Yesu alisema kwamba katika ile mfano wa Good Samaritan, alipompeleka hospitalini akasema nitumzie huyu, chochote ambacho utatumia zaidi nitakapokuja nitakulipa. Kwa hivyo mtunze fina, mtunze na simio, mtunze wagomba, ili mama Gabriel na Niaka atakapokuwa akimpigia simu fina, fina atamwambia mama, niko salama. Na Mungu awalinde, Mungu awabarikie, awapatie maisha mema, awafanye mwe mibaraka, sio tu kwa kanisa lakini pia kwa wazazi. Ndio sababu wakati huu ningependa kumkaribisha Gadbin Ogeji Kitamo asimame na fina na simio wa bomba pia asimame. In sickness and in health.
in prosperity or adversity. And thirdly, saying goodbye to all other women, will you keep yourself only and final so long as you both shall live? Do you so declare? I do. Can you say amen? Amen. Give to now. Let me come to you. Fina Nasimio, will you take Gatvin Ogechi to be your wedded husband, to live together after God's plan of the holy estate of matrimony? Fina, will you love Gatvin? Will you take care of him and honor him? Will you cherish him in sickness and in health, in prosperity and or adversity? And Fina, saying goodbye to all other men, will you keep yourself only to God be? So long as you both shall live, do you so declare? I do. Can you clap? Can you say amen? Amen. Now, hold your hands that way. I want you to put your hands with this book. As I say the following words. For as much as Gatvin and Fina have agreed to be joined together in holy marriage, and as much as we have witnessed the same before God and this congregation, and as much as they have given and pledged their vows each to the other, and they have declared the same by joining hands, I, as a minister of the gospel, and by the authority of the laws of the Republic of Kenya, do hereby today pronounce that Gatvin and Fina are a husband and a wife. Therefore, what God has joined together, let no man put asunder. Can you say amen? And therefore, having done this, I'm going to invite you to hold your hands, you face me, and I would like the matron to bring the pillows here so that we can have prayer together. These are the
young, they are yet to know the challenges of life. But because you are with them, we are confident that the work you have begun today, you will carry it forward to accomplish. I pray, Father, that you bless this family and make them a blessing to the church. I pray, Father, that you may bless them so that one day parents will look and say, our God is it. I pray, Father, that you bless their going in and their going out. Bless their children as they grow up. May your name be vindicated. May the faith of the parents be vindicated. Pray for Fina, that you be with her as she takes over from Mama Mary. Give her the humility to shape the destiny, to shape the identity of the generation to come. Keep them healthy. Plant your agape love in this home. May your name be glorified. And now, as we close this prayer, may your unconditional agape love that you showed at the cross and the unmerited favor of the grace of Christ and the unbroken fellowship of the Holy Spirit bind us all together, for we pray in Jesus' name. Amen. Gladwin, do you know what has happened now? This thing that has happened now is irreversible. Irreversible means I cannot even reverse it. This is permanent. If anything takes place here, it's complete. This is your wife. And my daughter, this is your husband. I pray that you remain the way God has made you. Don't dictate to her. In marriage, don't try to change another person. The only person who changes a person is God himself. Don't share the secrets of the house to your father or to your mother. And number two, I'm giving this one to you. And if you have ears here, do not inspect each other's phones. Do not inspect each other's faults. All who did not listen to what I'm saying today are broken. Anybody can abuse it. Respect each other. The Bible says if you have ears to hear, hear. You are better off when you walk by faith than by sight. If you think a secret, you are joining the family. I know you are an Adventist from Moi University. You are going to take over from your mother-in-law. She's getting old now. It is you who will lead out in worship in the home. It's you who will be praying. Therefore, remember your God throughout your days. Mtu asiwadanganye, aliye mkuu wetu ni yule aliyetufia msalabani. Atawainua
kwa ajili ya imani ya baba na mama. Nimekamilisha kazi yangu. Kinachoenda kutendeka baada ya hii, hiyo ni addition. Amen.
a statement from the church manual. The mutu apagile in the church manual line, that of Christian living. The subtopic is dressing. The page is 147. Paragraph 3. I'm reading. This one's for my young people who are here. The church manual for the SDA church says, in many countries, especially Christian countries, so talk about Hindu, Buddhism, the culture and the custom of wearing the wedding ring is considered imperative. Having become, in the minds of the people, a criterion of virtue, and hence the wedding ring is not regarded as an ornament. Under such a circumstance, we do not condemn the practice of wearing the wedding ring. Very clear. The Adventist Church makes a distinction between an ornament and a wedding ring. An ornament ila bona nua tu sokoni aina maana unaenda tu kwa mikono popote. A wedding ring hata zingine zina majina ya bwana harusi na bibi harusi. Ni kama miwani, kuna miwani ambayo daktari anakupatia na kuna ile inaitwa goggles ile ambayo mnanua sokoni. The two are not, they look the same, but they're not the same. Sasa kwa sababu ile ya barabarani inafanana na wedding ring, watu wanamwaga mtoto na maji machafu. The way the church manual is clear, we do not condemn it. If you're a church elder, listen. If you're a youth leader, listen. And the church manual was written to bring us to unity. That is why in the parable of the prodigal son, the son was given the ring. So for now, I want you to, where is it? You go happy? Okay, open it. Chanda. The first person to tamupatia, achukue, ni the... Yes. Can you help her, madam? Because when you leave her door, she shakes. She's and a tremble. Yes, I wanted you, my choice, to do it. I want you to know. Yes, and you give the clue. Thank you. Wow. Okay. Are you done? Are you finished? Good. Now, I will start with you. Matron, you go up. I have neither left or right. Where are you? Okay, you see? You move away from there. Yes. Put up your hand and you face the congregation. Show to our hopefully. You. One. Can you feel? Two. During the
Bantu migration. The Bantu people, when they came, we had a Middle East country and he called to me what is called Ebitenge. Ebitenge? Yeah. It's a wedding ring, but what are they? So they used to put on the breast. But Wayahudi, they were putting it there. Wahili, America Bantu. That thing has a deep meaning. God bless you. God need you. The next one again. Next. Matron, you happy? Yeah. Nataka wapatie candle. Nataka wazazi wakuja hapa. Nataka wapatie wazazi candle. Kuna ya babu. Kuna candle nyingine. Yeah, inaeta hapa. Nataka babu wakuja hapa. Kuna nyanya. Niliambia kuna nyanya. Nyanya wakuja. Okay. Nataka... Nitaanza na nyani, uwele na kipayasa. Wacha ukuja. Nataka tufanye, ukiakisha, unaakisha ya grandparents. Ndiyo hao wakuja waakishe ya wazazi. Ndiyo wazazi wakuja waakishe ya hao. That's how they are. Nitaanza na wewe, wacha kwa tumagisa huko. Now the explanation is, tunajaribu kuonyesha jinsi uhai. Ulivyo tembea, ulianzia kwa babu na nyanya, naye akapatia hao wazazi wa bwana bibi harusi, na wamepatia watoto hao. Ikiwa Yesu atakuwa amekuja miaka ijayo, hao nao watakuwa hapo kupatia wengine. Sema kwa heri kwa kando zao. Sasa hao ni mshike hiyo kando mzuri. Bwana wabarikie kwa njia pekee. Can you say amen? Amen. Kwa hiyo mjue kwamba uhai mlio nao ni wajukuu wenu na watoto wenu. When the Bible says spare a rod and spoil a child, does not mean use a stick. Solomon was quoting the word. He was saying, look at that world. They don't know God. But they love their children until they have a proverb, which says, spare a rod and spoil a child. So Solomon was saying, how much more your God in heaven will you not spare the highest thing that is taken in order to save you? And the highest thing is agape love. Mkiona watoto wetu wanachoma mahindi sokoni, there is something wrong in our system. Ukiona watoto wanaamka saa 11 na baridi ati wanaenda shule, there is something wrong with that system. In the developed countries, watoto wanaenda shule saa 2 na saa 3. Na wanarudi saa 8 without assignments. And then wanaenda. Uwezi kuona hao watoto wakichoma mahindi sokoni. Umeshawahi kuona watoto wa Hindi wakichoma mahindi sokoni? Au umeshawahi kuona saa 11 akiwako barabarani? So why don't you learn the best practice? Why do you argue like you know? The best thing to take care of your child is love. Love them. Mwafundishe, hand over your skills to them. Umeelewa hiyo? Naambie tu mwalimu ambaye yuko hapa, ambaye nafikiria, I'm a teacher. I've been a teacher for many years. I've been in curriculum development. I wrote for you something you are using. I know what I'm telling you. A stick is very poor. Use love. Our watoto ni watoto wa single mothers. Some of them are orphans. It's very painful when we hear
that some of them commit suicide. Mwalinde, hand over your love for them. May God bless you. Amen. But it's a legal document. Mukienda kuweka, musiweke kwa nyumba, sababu mtu anaweza choma nyumba. Uchukue scan the copy, uweke kwa online yako, kama email or anything, itakaa hapo for hundreds of years. Ikipotea, uende kwa Attorney General's office, copy yake iko huko. Ikipotea, ukuje kwa headquarters ya kanisa yetu, tutakupatia photocopy. Certificate. Those days are gone. Her copy is at the marriage office. She can pick it from there. I hope you are getting it. Now, finally, how an Edekukana need, they will be your neighbors. Fina is a teacher. She's a university graduate. The husband is also a university graduate. They are going to stay with you. Utakutana nao matatu. Kuanzia hivi leo, ukikutana na yeye, usisema, Fina, kama huma. No. Ujue kuanzia hivi leo, hawa wawili ni Mr. and Mrs. Who? Akenchi. Akenchi. Mr. and Mrs. Okechi. Semeni hivyo. Mr. and Mrs. Okechi. Kwa hivyo kwa sababu ya hiyo, na kuambia congratulations, may God bless you. Amen. Wangapi ambao wananiahidi kwamba kuanzia hivi leo, tutawaunga mkono, tutawasaidia, wakikosa chumvi, tutawapatia, kiberiti kikwisha, tutawapatia, hatutawararua na vitina na vicheko. Bwana awabarikie. Amen. Thank you. Thank you so much. Good news, church choir. Good news, church choir. Magali kujeni kubio. Masama bifunda magali. Good news, SD church choir. I'm a sister, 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 I
simama. Itafaa sana, tafadhali kwa vitu vipo, weka wimbo. Hatuna muda, weka wimbo. Tusonge mbele tu. Tutapiga vingine hizi. There are other photos. Yeah, I'm going to show you hapa. So you can take it two sheets. Chini ya kwanza inaweza piga alafu nyingine mara ya pili. Kwa nafasi pale ni tafadhali. Wimbo, wimbo tu wetu, wimbo tafadhali. Simama hapa, inaendelea zaidi kuendelea na kutumia kwa wimbo. Our mantras, thank you so very much.
Baba sisi mwingine ya pili kuelekea sehemu nyingine ambayo MC MC namba zaidi ya 30 was go. So walk out it nicely. Kufika pale itakuwa sawa tena sana. Thank you. Unajua siku kuu ni leo. Hello baby. Unajua siku yetu leo. Hello baby. Unajua na kuoa leo. Hello baby. Ile keki twalikata leo. Hello baby. Baby. Jump, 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 jump
Just sit as it is, huh? Yes. Alright. Get it too. Salama pale tafadhali. We're ready for this. Kwa nyinyi wawili, ni nani anapenda mwingine sana? Kuliko mwingine. Nani anapenda mwingine sana? Kiwa ni gadivi, naona kiatu wa gadivi, nikiwa ni Fina, nione kiatu wa Fina. Aya, Fina ujainua kiatu. Anapenda. Fina haujainua kiatu yote. Mwingine. Yes. Wamekubali kama gadivi, ambayo na mapenzi mingi, kuliko nani? Mwingine. Aya, kuliko maswali. Alright, hiyo ni example tu sasa. Hiyo ni swali ya kwanza. Swali ya kwanza. Nina kwanza. Swali ya kwanza. Kati yenu wawili. Oh yes. Nani mnafikiria ako humble than the other? Nani mpole? Pole. Inua kiatu ya question number one. Inua kiatu number one. Nani mnafikiria mtu mpole? Allah. Hata chapa watoto watakapokuwa wamefanya makosa. Oh yes. So Godwin, I'm gonna pull everybody go out. Hey, you pull it. Kati yenu wawili. Ni nani? This one is now privately for you. Ni nani mzito kuliko mwingine? Mzito? Yes, let's see. Mzito? Kama mnajua weight ya mwingine. Let me see. Mzito. Nani mzito? Mzito. Nani mzito? Mzito inuma. Nani mzito? Mzito. Hey, hapo umechomsha. You need to go and confirm that. They confirm that. That is the one they got wrong. They go and confirm that. Aya. Question number four. Last one probably. Tunafunga sasa. Yes. Both of you I employed. Yes. You. Na sasa mtoto amepatikana. Mm-hmm. Nani angependa a resign? Aende kuchunga mtoto huyo mwingine aende kazi. All right. Nani anaweza resign? Nani anaweza fikiria? Nani unaona nani anaweza resign? Aha, we have a response. Hiyo pande nyingine tuko na response. Thank you so much. The family in Godwin, hapa tu, family. This is our home, eh? Simama, Fina. Fina, this is for you. Alright, hey. Tarehe hapo give me the stage ya kusumu. Wajwa kusumu, wajwa kichwa kusumu, wana. What are you? Allah. I'm not... Wajwa kusumu. Ay. H505. I have to get pieces of paper. Sweetie, sweetie, banana.
Yes, we want to thank God for this opportunity. We want to give our gifts and presents to the newest married people in my home. The first and the maiden. We are giving Tina and Ogeti the best gift that I can offer, a Bible to a lesson. That is the word of God. God bless. Thank you so much. Thank you so much, Dad. God is giving those things that lead to food. Chakura, for me. Haya, haya, haya. Mume. The family. Alafu next. The family. Thank you so much. Thank you so much.
Thank you so very much. Tumefurahi sana tena sana. Wakikamilisha wale ambao wanafanya kazi pamoja na Hina wako wapi? Pale nyuma wale ambao wanafanya kazi pamoja na Hina pamoja na Hina wanafanya kazi pamoja na na wanchi ama ni wajibu wa wao. Wale wanafanya kazi pamoja na Hina pamoja na Hina pamoja na kama
watoto wetu wa kwanza tunawakaribisha kwa nyumba yao mpya. Mnakumbuka maze. Eh, bwana ajaji yete. Tunawakaribisha sana. Mbali katika sana nyumbani. Nimekubali kuwalea kwa sababu tunaona ni wadogo sana, ni wachanga. Na ningesema ya kwamba kila mzee alisema wakati tulikuwa tunatoa zawadi, this far it is a lot that has led us. So we give them the word. We have given them the word. The word is the Bible. So always depend on God. In every situation, in every circumstance. So karibuni sana pia. Tunawapenda watoto wetu. Karibuni sana. Tusomeshe wapi matofu yake tafadhali. Welcome to our home. No matter the song in Swahili, no matter the music in Swahili, no, it is a degree of Bongea in Swahili in our upper Sakon. We want to thank God for all that He has done. We want to appreciate what you want them to put up and you have witnessed this ceremony. We want to thank you. One word, Mr. and Mrs. Ogate. There are people who call me Ogate. Me, I'm a photocopy. The original is here. This is the Ogate. We want to welcome you to our home. Take care of yourselves. As the mother said, now you are a new family. One word. God's word is everything. May God bless you. Thank you so much. And all the time, God is good. Nataka kumshukuru Mungu kwa wakati huu. Maana katika njia ya kipekee sana tumekuwa na harusi ya kufana mno. Abanye na hili ya tereye mpelekiyo. We thank God for everything that has happened. One word to Mr. Ogechi. God loves you. Sanchez loves you. We will walk with you this journey. We will give our best to you like we did today. But above all, we give you Jesus. Hey. He is the Lima of the world. Hey. He is my Lima and you are the Lima to heaven. Amen. He will never disappoint you. May God bless you, all of you, and thank you so much for standing with Mr. and Mrs. Ogechi. Thank you for standing with us. Oh, Sunshine, Ogembo, District, yeah, wherever. We thank you so very much. May God bless you. Asemo wotacha na ndebwa wororoka. Omane naba sesenye, omane naba mentere, omane naba kacha sege kuba kiaye. Woikari tukolilia arato present faultless before His presence. May God bless you. Thank you so much. God to let the yes. Pastor Truth, who is so grateful. Yes. God bless you. And from being on my son. Oh yes, Makulishi from Serenalo, SDA Church. And I say my name, I'm going to eat our workmates. And then I'll be proceeding to the other session. Please, sir. Good afternoon, everyone. My name is Kevin Mekwese. I'm from Kanama Center, SDA Church. We are keeping our daughter, our sister, don't know which church. Sunshine Church. We wish her all the best in her new journey, and we are praying for her. May God bless you. Okay.
So piga picha alafu peana zawadi. Wape wimbo kwa mbali. Hey, hey, hey. We want to thank the Lord for this far that He has brought us. For the success of our brother Mugeshi. My friend, I have three words to share with you. Yes. One, from the book of Psalms, chapter 133, verse 1, it says how pleasant it is for brothers to live in peace. So, amani ya Bwana ndio tunawaombea. The Bible says, Proverbs, that whoever finds a woman gets favor from the Lord. Amen. So you have the favor of the Lord. And lastly, it says that there is a friend who sticks more than a brother. So this is the topic. Lakini, kuna rafiki ambaye atakuwa na nini. Yes. Kuna wajia Mungu awalinde. Amen. Thank you so much, everybody. That was very good to God with you. Same jambo tu. Yes. Yes, please. Alafu wili mchuro, be ready. Wili yaka. Kimaliza, we'll do it for you. Sir, please. Wili, wili yaka. Wili yaka. Yuko hapa tu. Okay. Please. Yes, I want to... We came many. I'm Jeremiah Kibaro. I'm the CEO of Marfini. We are back in Rocks. It's our internal auditor. And our colleagues are there. They spread all over. We want to appreciate Godwin what you've done. But he's a good example of a company to your bachelors. We're giving them a good example. And the way we shared yesterday, from today you are Papa Zero. Thank you. And as a company, what we have done for that, we do a dining set for it. Thank you. Can we, kabla ya wili nafanya hivi, my catering team, is it possible we wait because we are almost there? I'm on a survey of a people. Habari zenu? I have a for the newest couple in town, and I hope you enjoy it. The Bible says that whoso findeth a good wife findeth a good thing. So they will get she has found a good thing. So her sifan so much is about to be more who are united for life. See, on the contrary, he life kuna vinikelelea kufanya, juski, atukifanya, or life kuna mizaruta penya. Sikubani, niko na chesa kama nikifanya. Congratulations, ati, ala, kumbe ni mwenye mtu anaweza graduate na degrees mbili. You can go to higher degrees of love. Leo, nimeona mmesema juu after a long series of adverses and do's and don'ts. Keep peace ni ya kuwakumbusha tu ati, keep peace. It's not an easy road, but finally, naona mnafikia destination. But wait, safari bado. So, acha tuwapee tu maua. Msioni sababu ni mkoko na anika maua. It's just the beginning. Ukusie kuna difference kati ya wedi na mari. You're bound to each other now for better for us. So, yani atakaa mekubo kumbuka tu ni for better for us. Yani, nasimiu, sijika unamaanisha na simu ya yu. Yani, itakuwa na ya kontu. See, mari is like a prison. Yo mana nimesikia, mmefunga kini za maisha. Mmesikia roses, but usisahau. Marriage is not a bed of roses. Well, skiza, fina, najua gechi si daktari, but najua ukikuwa patient, atakutreat vizuri. Kuwa patient, ati nasikia wanasema watu wako, wanaacha kuona mwanisoku ziko. You see, so, acha kusikia your voice, especially ukisikia voice yake kweli, kwa appreciate your life choice, ati being a good wife is all you hope to be, ati see a good wife kuamka asubuhi akiwasha jiko, si wale kuamka akiwasha kwa simu, but you see, ulebe ni chai na pia,
Yani ule upiga kelele badala ya kupiga makoti akishukuru the creator asking what is wrong with this creator. Sasa sikiza, unajisikia behind every successful man is a woman, but being his backbone, don't break his back, let him know you have his back. Isikwea ati kuna pesa nilikukopesha, kanaya his back. Najua success ni nena tibachunga usikwele lati kwa success, we wish you success sir. Ogechi, najua unapenda chapati, so nakuombea fina sikukanie chapati. So kubeta kwa si ati yada kenda yunye amuna do, waimanisha ati do show each other the do. By the way, nileona mkwasha kando, so hiyo light yedele kubani. Well, usikwe na kiburi, so jimulibani yoka ni wa light. Sikiza hii tunawambia, ataka mini light, chukuni ya light li. So, usiwe yuko pakuliza kitu mtakula juu. Ataka unaona mnakula shida. Sibani kuwasha vyombo, kikwambia usaidie kukata nyanya, wewe kata juu. Nikukumbushe kwenye ulikuwa unamkatia. Akikuambia umkatie hizo vitunguu, usijali wewe, lia tu ukizikata, nikukumbushe those memorable times. So ataka mnakunywa strong tea, bado be strong, endelea na peace, ni nakukumbusha ni peace. Si hataki kukashi, hataki kukasirisha, usikie kama unataka kumtandika, wewe enda tu utandike kitanda ina mambo. Usiwahi mpiga makofi, instead mpigie makofi. Ukifuata hii barabara yenyewe kila kitu itakuwa barabara. Msikize, msisikize ya majirani, but be good neighbors. Make a difference, kila la heri. Thank you, DJ. Thank you, DJ. Sasa, tafuta Tam Tam uweke mahali standby. Tam Tam iko hapo, tuweka standby. Yes. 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 Special moment that we have come on to be. We thank you for the gift of life and we thank you for the many blessings upon our lives. We thank you for the cake before us. As our son and our daughter are going to cut it, may you bless them in a special way, for we pray, believe and trust in Jesus' name. Amen. Amen. You, what do you mean? Wana buka. Hello. Kwa kuona vile wanaenda kupika chakula, wapee wazazi na wakule. First of all, I want to explain the meaning of these colors very briefly. Tunataka kuanza na color ya white. Unaona vina is in white. White symbolizes cleanness, freshness. Kwa hivyo, tunatakia vina akimtengenezea mbenzi wake chakula inakuwa very clean because they are starting on a fresh note. Everything is going to be fresh. Ingawa we know that white belong is peace, but biblically or spiritually, white represents a fresh start, a new start. They have begun as husband and wife, that is Mr. and Mrs. Ogechi. Then the maroon color, which has featured here, represents wisdom and passion. So Vina, you have to be very passionate. Godwin, you have to be very passionate to her and always use good wisdom. Even if there is no food in the house, he must eat and you must see that he is happy. So the maroon color you chose, remember, is for wisdom. So we want you to be very wise. When there are problems in the house, you know kitu nafanya. And you heard what Pastor Wamalika said, you are higher. But you are not going to be higher than him in things of solving problems. Munakaa kidogo, muna communicate, then you solve your problems. So thank you so much
those are the representations of the colors which they chose. So this time, I want them to hold, to one vile wataenda kujilisha nyumbani na vile watalisha na wazazi. I want you to hold here. Yes. Yes, yes, a song. Nancy, can you start a song? Wait, DJ. DJ, uko wapi? Wanaenda pole, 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 kwa makini paka chini. Wanaendelea kwa ukarimu, kwa ustadi kabisa. Tena tuende hapa juu. Sasa imefika wakati tunataka kuona vina vile anaenda kulisha mpenzi wake na yeye amlishe, because now they are one. So vina just take the cake, mpe na yeye mpe. Lakini yeye ni anaenda kulisha. Hebu shughulia vina. Wanaonyesha upendo sana, hivyo ndio tunahitaji waendelee hivyo. Sasa tunataka hii wakati watapewa waende walishe wazazi. Sky, oh, new world. Don't you dare close your eyes.
Our kind and loving Father in heaven, in a very special way we come unto you this time, seeing as we are, we ask for forgiveness. Lord, you have been with us since the morning as we started this ceremony on the wedding. And above all, you know these young couples. We bring them unto your hands that you want them. As we retire from this field, we pray for Johnny Masses, be with us. As by the will, for we pray and trust in Jesus' name. Amen. Love is a beautiful thing created by God. He who finds a wife finds a good thing. Teddy B, play Willy Ball, and Elaine, some saxophone. It's our happy day. Sunajua siku kuni leo. Hello, baby. Sunajua siku yetu leo. Hello, baby. Sunajua nakuoa leo. Hello, baby. Kile keki twalikata leo. Hello, baby. Baby, baby. Wewe wendo sweet pa, sweet pa. Ndoto machoma, machoma. Oxygen, you say yes, I do. Yes, I do. Baby, baby, yes, I do. Yes, I do. Say yes, I do. Yes, I do. Baby, baby, yes, I do. Yes, I do. Say yes, I do. Yes, I do. Baby, baby, yes, I do. I do. Yes, I, yes, I, yes, I do. Baby, baby, yes, I do. Yes, I, yes, I, yes, I do. Baby, baby, yes, I do. Tena sito love at you. Vile ulikubali mwito wangu, ka fall in love with you. Hello, hello, baby. I'm ready to spend my life with you, baby. Yes, I wanna be your wife, but I could only tell you yes. If I had a lover treatment like you, yes. Baby, take my finger, put a ring on it. I thank God for our love, baby. Sweet pie, sweet pie. Machoma, machoma. Sweet angel, my oxygen, yo. You are my sweet pie, apple of my eye. My sweet angel, my oxygen, yo, yo, yo. Say yes, I do. Yes, I do. Baby, baby, yes, I do.
yes I do. Yes I do. Baby, baby, yes I do. Baby, baby, yes, I do. I used to lie to myself that I'd always be a player just like the bunch. When I saw you, my heart skipped a beat and my whole life changed. Baby, you are my sweet pie, apple of my eye, my sweet angel, my oxygen. Yeah, I'm talking. Hey, hey. I'm so happy. I remember in the morning I was nervous, but right now I'm very happy to be united. Not really united. To be called Mrs. Samuel. That means to be working with my better half. Yes, I'm really happy. And I love him. I love Gabriel. Good. Yes, thank you. My name is Gadwin Ogechi. I'm really happy for this day. It started well. It has finished well. I'm happy that now I'm not a single man anymore. I'm Mr. Ogechi. And I have Mrs. Ogechi. Now we are family as one. Mrs. and Mr. Gadwin Ogechi. The day has been good. The ups and downs, but we understand. And I really thank God for the success of the day. The rains came a little bit, disrupted the program, but we are good. And I really thank all the people who participated in this wedding. And I really wish that God's blessing be part of you. I'm really happy. Thank you, and may God bless you. Come down and
away my tears. Let it fill my soul and drown my fears. Let it shatter the walls for a new sun. Nataka kuomba. Baba na Mungu wetu, jina lako litukuzwe na ufalme ni wako. Asante kwa sababu ya upendo wako mwingi. Tunakushukuru kwa yale ambayo umetutendea mazuri katika siku ya leo. Tazama safari ambayo imekuwa ya bibi harusi na bwana harusi pamoja na wale ambao tulienda huko kama mashahidi. Sasa wameshafika kwa nyumba. Tunaomba wakati wanapoingia kwa nyumba wapate kuingia na mibaraka yako. Ukawabariki na ule muda ambao tutakuwa hapa. Tunaomba Mungu wa mbinguni tuweze kuona mkono wako. Mapenzi yako yatendeke kwa yote. Nimeomba katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu. Amen. Ninataka kushukuru kwa yote. Sasa nataka kukaribisha kwa nyumba. Under whichever circumstances. Kuna siku nyama haitakuwa kama unapenda nyama. Kuna tuna mboga. Kuna siku nyanya itakuwa, utafanya nini? Utapika hiyo mboga bila nyanya. So life is about how you want it to be. So sichasema hapa hakuna nyanya. So it is a symbol. So it is symbolic. My daughter, welcome home. I want to welcome her to my family, to our family. And I want to exchange my flower with what you have. Yes. Now, utanipea hii, na mimi nipea yeke iliata.
yeye amenipea ile iko iko very complicated. Mimi nimempea simbo. So that is what life is. So I hey, may God bless you. Now I welcome you all. Yeah, yeah, yeah. Karibuni sana. Sasa tumefanya hiyo tumemaliza. God bless. Sasa welcome. Asante. Welcome my son. Thank God for this opportunity that you have given us. I'm very proud of this new couple. I'm very proud of Anna and Gechi. Now we are like to change the names. What was the name of Gechi? We want to change. I want to give a welcome to this home, a symbol of authority. Yes, amen. The man in this home. Mother. Welcome. It's a great honor to get a new member in the family. This daughter has said goodbye to her parents. She has come by faith. If she was to speak, she would say, this is a miracle. Now the mother has gone home. The mother has said, my daughter, may your journey be blessed. Through this daughter, we shall have grandchildren here. Through this daughter, we shall have a genealogy coming up. Yes. So today, we want to dedicate them and to pray for them that the faith dream of the parents will come true. They have given you a stick, a sign of authority. That's a very heavy responsibility that your father has done. And if you are wise, you will take it with humility. Because that means your mother is going to look upon you. You are not just the firstborn, but you are her strength. Fina, you are the firstborn daughter-in-law, so you are their daughter. Your mom will look upon you now. The mom will be teaching you some things. Kienda jikoni nasema wacha nikufundishe. Jinsi baba tengeneza uji, watengeneza uji kama ile bongoma. Wana njia yao kutengeneza uji. Mama ana njia yake ya kupiga ugali. Naye. You will take some time to learn those things. Don't come like you have already learned. Already you know. So she will come. Watakuonyesha ni wapi wanaanika ni nguo wakisha fua. Watakuonyesha ni wapi they do this and they'll be teaching you. What the mom will be doing, she'll be handing over.
we want to congratulate you for coming. So let us pray and dedicate this family, this new family, because the family has now grown. Every Tuombe. Our Father in heaven, we dedicate this prayer for our son and our daughter. You have brought a new family member in this family. It is a great mystery that when Christ comes again, because of us, God has introduced a new form in the Godhead. We never heard God-man, but because of us, he has been introduced in the Godhead. And this is a great mystery. Because of your love, this planet where the Son of God walked, this planet where the Son of God was born, this planet where the Son of God was crucified and resurrected, this planet will become the headquarters of the whole universe. Mm-hmm. Therefore, Father, we commit these children into your hands, especially as the Son starts a new journey. May you bless him. Mm-hmm. Bless this stick that he has been given. Give him the wisdom to lead this family. Mm-hmm. Let other parents learn a lesson from here. That days are going, we need to hand over to our children. And let us do that with humility and with faith. But now, I commit these children into your hands. Make them a blessing to this family. They may make mistakes, but we pray, Father, that your power will uphold them. Pray that you bless their children, their genealogy that will come. May your name be glorified. May this prayer be remembered in the years to come. And may other children learn from this. And now, may your agape love and the grace of Christ and the fellowship of the Holy Spirit bind us all together, for we pray in Jesus' name. Amen. Thank you so much. Thank you. God bless you.